Karibu sana katika kipindi kingine ambayo inahusika na Injili ya Marko. Leo tutaangalia Marko sura ya pili, mstari wa kwanza hadi ya 12. Na inaeleza jinsi Yesu anavyomponya mgonjwa na jinsi anavyosamehe dhambi. Mnakumbuka alikuwa amemponywa mtu alikuwa ameumwa ukoma. Sasa tunaambiwa baada ya siku kadhaa amerudi nyumbani Kafarnaumu, na kwa vile watu wamesikia kwamba amerudi nyumbani na yuko pale na wamesikia jinsi anavyoponya wagonjwa, sasa watu wanaanza kujazana nyumbani kwake wapate kujifunza mahubiri yake, lakini pia wengi wanataka kuponywa magonjwa yao. Kwa hiyo ndio tunamkuta katika mazingira kama hayo. Na tumejifunza sasa kwamba Marko hapendi sana kueleza mambo ya geografia na mambo ya kronolojia. Tunaambiwa kwamba baada ya siku kadhaa tunamkuta Kafarnaumu. Na ni hiyo tu, yeye anapanga injili yake ifae katika maelezo yake au katika storyline yake. Na hiyo ni kawaida ya waandishi, kwa hiyo si kitu cha kigeni, na nafikiri ni katika kuongozwa na Mungu. Lakini kabla tunasoma andiko lenyewe na kuanza na somo, ninapenda kukukaribisha katika somo hii ya Marko hapa Koinonia katika channel yetu. Na kama unavutiwa na masomo ya kujifunza zaidi juu ya Ukristo, kujifunza zaidi juu ya Biblia katika maeneo yote yanayohusika na imani yetu, fikiria kusubscribe. Hapo unapata notification wakati kuna kipindi kipya kimetolewa. Kwa hiyo karibu sana. Haya, tuanze kwa kusoma hayo maandiko, na yanasema hivi: baada ya siku kadhaa Yesu alirudi Kafarnaumu. Watu wakapata habari kwamba alikuwa nyumbani. Basi wakaja watu wengi sana hata nafasi yoyote ikakosekana mlangoni. Yesu alikuwa akiwahubiria ujumbe wake. Wakati mtu mmoja alipooza alipoletwa kwake akiwa amechukuliwa na watu wanne, kwa sababu ya huo umati wa watu hawakuweza kumleta karibu na Yesu. Basi wakatoboa sehemu ya paa iliyokuwa juu ya mahali alipokuwa Yesu. Walipokwisha pata nafasi wakamteremsha huyu mtu akiwa amelala juu ya mkeka. Yesu alipoona imani yao akamwambia huyu mtu aliyepooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Baadhi ya walimu wa sheria walikuwa wameketi hapo wakawaza mioyoni mwao, "Anathubutuje kusema hivyo? Anamkufuru Mungu. Hakuna mtu awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake." Yesu alitambua mara mawazo yao akawaambia, "Mbona mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Ni lipi lililo rahisi zaidi, kumwambia mtu huyu aliyepooza, umesamehewa dhambi zako, au kumwambia, inuka, chukua mkeka wako utembea? Basi nataka mjue kwamba Mwana wa Mtu anayo mamlaka ya kuwasamehe watu dhambi duniani." Hapo akamwambia huyu mtu aliyepooza, "Na kuambia, simama, chukua mkeka wako uende nyumbani." Mara watu wote wakiwa wanamtazama, huyu mtu akainuka, akachukua mkeka wake akaenda zake. Watu wote wakashangaa na kumtukuza Mungu wakisema, "Hatujapata kamwe kuona jambo kama hili." Yesu anafanya muujiza mwingine, na kitu cha kwanza anayofanya, anamsamehe huyu mtu dhambi zake, na hiyo ndio inaleta ule upinzani. Bila shaka katika nyumba alipokuwepo, inawezekana ilikuwa ni nyumba aliyokuwa anapanga yeye au anaishi wakati yuko Kafarnaumu, kwa sababu katika tafsiri yetu niliyoisoma wanasema alikuwa amefika nyumbani kwake. Tunadhani hivyo, hakuna uhakika, lakini tunadhani kwamba ilikuwa ni nyumba aliyokuwa anaishi au alikuwa anapangamana. Maelezo yanavyokwenda inaelekea kuwa hivyo. Na yeye yuko hapa anafundisha mambo ya injili, mambo ya utawala wa Mungu, na ghafla anaona mtu anashushwa. Bila shaka aliona kwamba kuna watu wanafanya mambo huko juu kwenye paa, sijui ilikuwa inafananaje, lakini anaona tu huyu mtu anashuka mbele yake, analazwa mbele ya miguu yake. Na anapoona kwamba hao watu hawakuridhika kukaa nje, hawakuridhika kusema kwamba tumefika, tumejaribu lakini tulishindwa, wacha turudi zetu nyumbani, ni kama vile wamefanya jitihada ya ziada kusudi waweze kumfikia Yesu na waweze kupata ule uponyaji ambayo wanautafuta. Kwa hiyo anapoona kwamba hao watu wana imani ya kuweza kuponywa, wanaona kwamba hii ni kitu kikubwa sana. Na Yesu anamwambia huyu mtu, umesamehewa. Inawezekana alimsamehe pia kwa sababu aliharibu nyumba yake, kwa sababu walitoboa paa. Inawezekana Yesu alisema hivyo tu, lakini wasikilizaji walielewa kwamba alisamehe dhambi zake, kitu ambayo isingewezekana kwa mwanadamu kufanya. Inawezekana, nadhani msamaha aliyokuwa anasema umesamehewa, bila shaka ilihusu kuvunja nyumba, lakini pia kusamehewa dhambi zake, kwa sababu ndivyo maelezo yanavyoendelea kutuelezea. Na tatizo ambayo tunayokutana nayo hapa ni kwamba ni Mungu peke yake anayeweza kusamehe dhambi. Kwa hiyo tusishangae kuona kwamba hao viongozi wanashtuka na wanaona kwamba hapo anafanya kitu ambayo haiwezekani. Anakufuru kweli, kwa sababu anajidai kuwa Mungu, kitu ambayo haiwezekani kwa mwanadamu kufanya. Na kulikuwepo exception, yani kulikuwepo nafasi ya wakuhani waliweza kumwambia mtu umesamehewa dhambi zako, kutokana na sadaka aliyoitoa kwa ajili ya dhambi, kufuatana na ile system iliyokuwepo katika Uyahudi. Na bila shaka wasikilizaji wote walishangaa, wanasema huyu ni nani? Na wale ambao walikuwa wasomi wa imani, waliokuwa wanafahamu maandiko yanasemaje, wanafahamu kwamba huyu jamaa anakufuru, amevuka mpaka huko uwezo kaenda. Lakini Yesu anavyowaeleza sasa, anaonyesha kwamba anayo mamlaka ya ziada. Yeye si mtu wa kawaida, kwa sababu anawapa challenge hivi, kumsamehe dhambi ambayo huwezi kupima kama imefanyika, si ndio? Huwezi kujua kama amesamehewa kweli dhambi au kama hajasamehewa dhambi. Inategemeana na jinsi itakavyokuwa katika ule uwezo wa Mungu au neema ya Mungu. Lakini kumwambia inuka, tembea, hapo sasa moja kwa moja unaweza kupima kama mamlaka ipo. Kwa hiyo anamwambia inuka, tembea, na inatokea. Watu wanaanza kushangaa, wanasema hatujawahi kuona kitu kama hiyo kamwe. Na kama nilivyosema, si ajabu hao watu waliona kwamba ni vibaya jinsi Yesu anavyoongea, kwa sababu unajua ni mwanzo wa huduma yake, watu hawajaweza kumfahamu vizuri, hawajaweza kujua ni mtu gani hasa. Wanaona ni mtu anafanya miujiza ndio, lakini hivi huyu ni nani? Na sasa anafanya tendo ambayo kweli ni nafasi ya Mungu peke yake. Unaona? Kwa hiyo anapofanya hivyo lazima washtuke. Lazima washtuke, na wana haki ya kushtuka, kwa sababu maandiko yanasema ni Mungu tu ambaye anaweza kusamehe dhambi. Na ukitaka kusoma hiyo sehemu, ukisoma kutoka 34:7, Zaburi 103 na mstari wa 3, Isaia 43 na 25 au Danieli 9:9 inaeleza hiyo. Halafu anajitambulisha kama Mwana wa Mtu. Na kwako na kwangu tunajua maana yake, lakini Mwana wa Mtu iliwezekana ikawa kama huyu mtu au mtu fulani. Si lazima iwe huyu Mwana wa Mtu ambaye tunasoma juu yake katika Danieli 7:13. Na katika Danieli 7:13 tunasoma hivi: wakati wa maono hayo usiku, niliona mmoja kama Mwana wa Mtu akija katika mawingu, akamwendea yule mzee wa kale na kale, wakanileta mbele yake. Akapewa mamlaka, utukufu na ufalme, ili watu wa makabila yote, mataifa yote na lugha zote wamtumikie. Utawala wake ni wa milele, na ufalme wake kamwe hautaangamizwa. Kwa hiyo inaweza ikawa ina maana mbili. Inaweza ikawa ina maana ya mtu yoyote, yani huyu jamaa, au inawezekana anatoa rejea ya Mwana wa Mtu ambaye anaelezwa katika kitabu cha Daniel. Na anapofanya hivi, ujua hao wasomi walijua kufanya hizo connections. Na hapo sasa ndio wanashtuka hata zaidi, kwa sababu hapo anajidai yeye ndiye ambaye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na kila mtu atamwabudu. Unaona? Hapo anashusha mzinga, tunasema. Kwa sababu anajitambulisha kama huyu atakayepewa mamlaka yote. Inawezekana watu wa kawaida hawakuipata sana, lakini wale wasomi waliipata, na ndio maana waliwaza kama walivyokuwa wanawaza. Katika Injili ya Marko hapa sasa tunaanza kuona uovu unaanza kujitokeza, upinzani unaanza kujitokeza pale ambapo tusingetegemea labda. Kwa sababu watu wa Mungu, watu ambao wamesomea neno la Mungu, watu wanaomfahamu Mungu, pia wangestahili kumtambua Mungu anapofanya kazi, si ndio? Lakini tunakuta upinzani upo miongoni mwa uongozi. Kwanza wanamtilia mashaka eti nani huyu, katika mstari wa 7. Inawezekana pia wanamwonea wivu, kwa sababu yeye anafanya miujiza wao hawawezi. Wivu ni hatari sana miongoni mwa viongozi. Unapoona mafanikio ya mtu mwenye huduma nyingine, saa nyingine unaona wivu na unaanza kumsema vibaya, unaanza kumpinga kwa sababu ya mafanikio yake. Hiyo ni hatari moja, na hii wao inawezekana walikuwa nayo. Kwa hiyo wao moja kwa moja wanapoona hii wanakwenda kubezi pale ambapo ni katika upinzani, badala ya kujaribu kutafiti zaidi, badala ya kujaribu kujifunza zaidi, labda kuongea naye kwa ukaribu zaidi na kuona kwamba vipi hapa unataombea nini. Yaani kama kutaka kujua moja kwa moja wanaanza kumpinga. Na wanafanya nini? Wanajipanga na shetani kinyume na Mungu. Na inaonekana mambo kama hayo yapo kila mahali na katika kila wakati. Kwa hiyo hata wewe na mimi tunahitaji kufikiria tunapoona kazi ya Mungu inavyofanyika, tunapoona watumishi wa Mungu wanapofanya kazi, vipi sisi tunaitikiaje? Ni sawa, tunahitaji kupima. Lakini tunahitaji kupima kwa kutaka kujua na kuipima kufuatana na neno la Mungu. Na mara nyingi ni vigumu hata kwetu kuamini kwamba mtu hana ajenda yake ya siri wakati tunaona baadhi ya kazi inayofanyika. Na wewe na mimi basi, tunapofanya kazi ya Mungu pia tunahitaji kutegemea upinzani, kwa sababu watu wanatupima hivyo hivyo. Watu wanatutilia mashaka hata sisi tunapojaribu kufanya kazi ya Mungu. Inawezekana nia yetu ni nzuri kabisa, lakini watu wanapotutilia mashaka au wanapotuogopa au kwa sababu ambayo si za kimungu, wanaweza kuanza kuleta upinzani. Mimi hiyo nimeiona mara nyingi katika maisha yangu, na bila shaka umeiona hata wewe. Na kitu ambayo tunaona katika somo hili ni kwamba uovu unaharibu watu, kwa sababu unaporuhusu mambo kama haya kuingia ndani yako, moja kwa moja unajiweka kinyume na Mungu. Tunahitaji sisi watu wa Mungu kusimama kinyume na mambo ya uovu, kinyume na kazi za shetani. Kipindi hiki kimeishia hapo. Katika kipindi kinachofuata tutakwenda kuangalia Yesu anapomuita Lawi. Lawi alikuwa mtoza ushuru, na alikuwa ni mtu ambaye hakupendwa na watu wa kawaida, kwa sababu alikuwa amejibezi na utawala ambayo ulikuwa unawanyanyasa Wayahudi. Kwa hiyo hiyo ni kipindi inayofuata. Karibu sana kuiangalia hiyo pia.